Cha siku ya Kiswahili ulimwenguni Jumatatu. Sherehe hizi zikiwa za tatu tangu kutangazwa kwa siku kuu hii na UNESCO mwaka 2021. Akizungumza katika hafla hiyo jijini Mombasa, waziri wa jinsia na utamaduni Aisha Jumwa alithibitisha kujitolea kwa serikali kuunda baraza la kitaifa la Kiswahili ili kukuza na kuendeleza lugha hii. Wanahabari wa TV 47 na Radio 47 walishabikia siku hii, huku wakieleza jinsi Kiswahili kimewawezesha pakubwa kitaaluma. Kutumia ni lazima. Kuhimiza serikali kuu kupitia Wizara ya Michezo, Utamaduni na Torati kuanzisha rasmi baraza la Kiswahili na kuzindua mikakati, mbinu na sera mahsusi zinazohitajika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili na kushirikiana na vyombo vingine vya kibinafsi vinavyohakikisha uboreshaji wa lugha ya Kiswahili. Bado vita vipo na bunge. Wajua bunge lina nguvu sana. Mbona nasema tuna vita na bunge? Mpaka leo tuna baraza la Kiswahili la kitaifa nchini kama wanavyofanya wenzetu kule Tanzania. Wajua mkiwa na baraza la kitaifa la Kiswahili, sio tu litasaidia ajira, hizi kazi za tafsiri, lakini kuna usawazishaji, usomaji wa habari, utangazaji wa mpira, na pia mimi mwenyewe ni mshairi. Kwa hiyo ni lugha ambayo inanisaidia pakubwa katika kuhakikisha kwamba hilo ama hayo yote nimeweza kuyatimiza. Inatumika kama chombo cha mawasiliano, sio tu kwenye wanahabari na vile vile katika hali ya kawaida, maisha ya kawaida. Tuangazie masuala mengine. Mbunge wa Manyata Gitonga Mukunji ame